Niaje niaje wasee, kama ka hang out with a devoted to five months, nimezunguka nimemtafuta na leo ako hapa, the one and only David Wanda. Yeah man, yeah. Ajaje bro ban? Kwa sawa sana. Aonekani au patikani, shughuli gani leo? Umepatikana eh? Anyway, niaje kuambia wasee juu ya project yako mpya sasa. Project yangu mpya inaitwa Chachisha. Enda pale YouTube uangalie and subscribe to my new YouTube account. Ni support vile unaweza, and God atawabless wote huko nje. Kama ka. Kweli kabisa. Mwanze thanks sana kwa kumake. God akubless pia. God awabless pia nyinyi wote na wewe pia ndugu yangu. Eh. Safi. Poa.